Tawangalia msalaba wa Yesu ndugu yangu. Mali kama Yesu ni mwema aliyetokoa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Nimekusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakukaribisha tena mchana huu leo ili niweze kuongea na wewe, niweze kuzungumza na wewe maneno machache kuhusu injili hii ambayo tunaihubiri ya Bwana Yesu Kristo. Na leo tuko kile kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza, ile sura ambayo ni ya kwanza na ule mstari ambao Timotheo wa kwanza sura ambayo ni ya kwanza na mstari ule ambao ni wa tatu. Taka kuongea kuhusu mambo ambao Paulo aliyanena kwa Timotheo, na tena akarudi akayaongea kwa Tito, na akarudi akayaongea kwa Wafilipi. Maneno mazito sana kuhusiana injili hii ambao tunahubiri ya Bwana Yesu Kristo. Ama kwa maneno mengine ni Paulo alikuwa anaonya. Alikuwa anaonya kuhusu kwamba pasihubiriwe injili ingine yoyote isipokuwa injili ile ambao walikuwa wanahubiri ya Yesu Kristo, injili ya neema. Na Paulo anasema nini? Timotheo wa kwanza ile sura ambayo ni ya kwanza na mstari wa tatu unasema hivi: kama vile nilivyokosi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakatase wengine wasifundishe elimu nyingine. Amen. Huyo ni Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba nimekuacha Efeso ili jambo la kwanza uwakatase. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema uwakatase, uwapinge, uwasuie watu wengine wasije wakahubiri injili nyingine yoyote isipokuwa injili ile ambao walihubiri. Amen. Yaani Paulo anamwangisha Timotheo. Paulo anampatia Timotheo maagizo. Paulo anamsii Timotheo, anamwambia nimekuacha Efeso kwa kusudi moja peke yake. Mimi kwamba Paulo angeweza kuambatana na huyu bwana Timotheo kwenye kwenda Makedonia, angetembea naye kwenye kila mitaa, maana Timotheo alikuwa ni mwana ambaye alikuwa amemzaa katika neema hii, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkamilifu na mtu ambaye anaweza kumtrust mtu wa Mungu aliye hai. Kumbuka kuna mahali ambapo Paulo kwenye chapter number 2 Timotheo wa pili, ile sura ambayo ni ya pili kuanzia mstari wa kwanza, Paulo anamwambia Timotheo kwamba ewe Timotheo mwanangu, uwe hodari, uwe shujaa kwenye neema ambayo nimekuhubiria ya Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na anamwambia kwamba na mambo yale ambayo nimeshakupatia uwakabidhi watu wengine ambao wanaweza kuwafundisha na watu wengine. Kwa hivyo Paulo alipoona uaminifu wa Timotheo na akaona vile Timotheo amekuwa kwenye hii neema, alijua kwamba Timotheo akiwekwa kule kwenye Efeso anaweza akasuia watu wengine wasihubiri injili ya namna nyingine tofauti na ile injili ambao ni ya Yesu na mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unasikia maandiko yanasema kwamba kama vile nilivyokosi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri na mimi kwenda kule Makedonia, anasema ili uwakatase wengine wasifundishe elimu nyingine. Na verse number 3 anasema, wala wasiangalie adidi na nasaba sisiso na ukomo siletaso maswali, wala sio madaraka ya Mungu yaliyo katika imani, basi ufanye hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Timotheo anaambiwa na Paulo ya kwamba uwakatase watu, uwapinge watu ambao wamekataa kubebana injili ya Yesu ya neema, uwakatase, uwasuie kabisa, usiwaruhusu, usiwape nafasi watu hawa ambao hawana injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni kwa nini mitume wanaongea namna hii? Kwa nini Paulo anapingana hii jambo? Kwa nini Paulo anakatasa watu wasiweke mafundisho ambao ni ya ila kwenye injili ya Yesu Kristo na ya injili ya neema? Ni kwa sababu kuna injili ile ambayo iliachwa na Yesu. Ukiangalia kitabu cha kile cha Mathayo ile sura moja ya 24 na mstari wa 14, kuna mahali Yesu alikuwa anaongea akisema kwamba na injili hii ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa pembe ile za ulimwengu ndio iweze kuleta mwisho. Mimi kwamba injili ya Yesu Kristo ni injili ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye mahali pengine Biblia inasema nini? Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba sheria na manabii zilikuweko mpaka Yohana Mbatizaji. Na anasema lakini kuanzia wakati huo ni injili ya kweli, injili ya neema ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na Paulo walipofundisha hii injili, walipofundisha msingi huu ambao ulikuwa ni wa kwanza,
utaona sasa Paulo mwenyewe anaacha watu kwenye kila maeneo, anaacha mitume kwenye kila maeneo, anaacha watu kila maeneo, akiwaambia kwamba kaeni huko na msuie watu wengine wasije wakafundisha mafundisho mengine ambao sio neema hii. Kwa hivyo sasa ukiangalia mahali hapa utaona kwamba kulikuwa na upinzani mkubwa dhidi ya injili ambayo Paulo alihubiri, kwa sababu kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wamejifanya ya kuwa ni walimu wa sheria ya Musa, na walikuwa wamekataa injili ya kweli ile ambayo ni ya neema ya Bwana Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na hivyo Paulo akamwacha Timotheo kwenye inchi ambayo ni kwenye ile inchi ya Waefeso, yeye akaenda Makedonia, lakini akaambia Timotheo kwamba uwakatase watu wengine wasije wakafundisha elimu nyingine tofauti na ile injili ambao tumeacha ya neema. Kitabu kile cha Tito, hebu angalia pia Tito. Paulo anamwambia nini Tito? Maana kuna mahali Paulo anaongea kitu kingine pale Tito. Anamwambia nini Tito Paulo? Anamwambia Tito moja na ule mstari ambao ni wa 10. Anasema hivi. Anasema kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wananganyaji, ule mstari wa 10. Lakini mstari wa 5 unasema namna hii. Mstari wa 5 kwanza, Tito 1:5 unasema hivi: kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wasee katika kila mji kama nilivyoamuru. Kwa nini Paulo anaassign hawa watu? Tumeona mtu wa kwanza Paulo amemwassign, ameassign Timotheo, amemwachia nimekuassign ukae kule Efeso, ili jambo la kwanza uwakatase watu wengine wasije wakaleta injili nyingine tofauti na ile injili ambao tuliweka kwenye msingi. Amen. Maana mitume waliacha msingi. Mitume waliacha msingi wa neema. Mitume waliacha msingi wa injili ya Yesu Kristo ambao Yesu aliwapatia. Na sasa lazima waache watu wengine huko ili wakae wakiwazuia watu wengine wasije wakaingiza mafundisho ambao ni manyonge na mafundisho ambao si ya kweli kwenye kanisa la Bwana Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sijui kama message kama hii ingetufikia sisi wale ambao siku samwisho saa hizi tunahubiri injili ya Yesu Kristo, tungeelewa kwamba kuna mahali ambapo injili iliachia njia. Maana ukiona kina Paulo wakiacha watu walikuwa na wasiwasi, walijua kwamba kunatokea watu wengine ambao watafundisha mambo yasiyopaswa, watafundisha mambo yasiyowapasa kwa sababu ya kupata fedha, kupata pesa na faida. Haleluya. Wanaweza wapewe sifa. Na ndio mara sitani nilikwambia kwamba injili hii tunaihubiri ya Yesu Kristo mtu wa Mungu aliye hai sio biashara eti upate faida ama ukose mtu wa Mungu aliye hai. Ni injili ambayo yatakana mtu anapoihubiri awe anajua kwamba ana mwito, ajue kwamba nini ambacho anachokihubiri, kwa sababu watu wengi wameingia kwa siri kwenye mwito huu na wamegeuza injili ya Bwana Yesu Kristo kuwa kama kitu cha kupata faida maishani mwa mtu wa Mungu aliye hai. Lakini Paulo anaasaini watu kama Timotheo, amemwambia Timotheo kwamba ukae wapi? Ukae Efeso ndio usuie watu wasije kuhubiri injili nyingine tofauti na ile ambayo tuihubiri. Na hapa vile vile anamwambia Tito sasa. Tito 1 mstari wa 5 unasema nini? Anasema kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uwakatashe utengeneze yaliyopunguka na kuweka wasee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Timotheo, Tito anawachwa kule Krete na yeye. Ameitwa Krete upande mwingine ili jambo la kwanza atengeneze mambo ambao yamepungua kwenye makanisa ya upande wa Krete, yani mafundisho ya neema, ikiwezekana vile vile kwenye level ya mabishop, ili akichagua watu achague watu ambao wamehitimu sawasawa na katiba ile ambayo imewekwa ya kanisa ambayo ni Biblia mtu wa Mungu aliye hai. So hivyo Tito ameachwa kule wapi? Krete. Na anaambia kwamba na atengeneze mambo yaliyopungua. Na verse number 10 ndio utaona kwamba kuna wapingamizi ambao wanaingililia mahali fulani, na ambaye vile vile anawaonya, anamwonya Tito kuhusu hao wapingamizi ili wasije wakageuza injili ya Bwana Yesu Kristo ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi: kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wananganyaji, na aswa wale watowara ambao yapaswa wasibwe vinywa vyao. Amen. Anasema hao wanapindua watu wa nyumba nzima wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni Tito sasa, naye Tito ameachwa Krete ili atengeneze mambo yaliyopungua. Na Paulo anamuonya akimwambia kwamba anapokaa kule Krete ajue kwamba kuna watu ambao wako huko ambao wanafundisha, wanageuza nyumba nzima ya watu, wanageuza familia nzima wakifundisha mafundisho yasiyowapasa kwa sababu ya kupata faida. Amen. Yaani wanahubiri injili
wanahubiri injili ili wapate faida, wanafundisha mambo yasiyowapaswa, wanafundisha mambo manyonge, wanageuza familia nzima. Na hii ni kitu ambacho kinaendelea hata siku za leo, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio maana Yesu ametuinua ili tusaidie watu watoke kwenye mashimo, tuwatoe kwenye ile jela ambao wamefungiwa, jela ya mafundisho ya watu, jela ya mafundisho ambao hayaambatani na msingi ule wa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana kuna mali njia iliachia, na tumekuwa tukitafuta kuona kwamba kanisa la Bwana Yesu Kristo linaamuka kwenye ule usingizi ambao limelala, kwa sababu kuna mali kitu hiki, kuna mali injili hii iliachia njia. Ukiona kina Paulo walipokuwa siku zile sawa, na walikuwa wameamuka, na walikuwa na neema, na walikuwa na nguvu, na walikuwa na ufunuo ambao walitembelea, hata uliwasababishia kuandika Biblia kama hii ambao siku za leo tunaisoma. Na kama hao mitume walikuwa na wasiwasi, wakijua kwamba kunaweza tokea watu ambao wanafundisha mafundisho yasiyowafaa kwa sababu ya kupata faida. Na Biblia inasema kwamba kina Paulo mitume wanaacha mitume, wanaacha watu wengine maeneo fulani ili wasuie mtu yeyote asije kafundisha, ni kumaanisha kwamba mtu wa Mungu aliye hai, injili Yesu Kristo, kuna mahali wapendwa msingi huu uliachia njia. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa amesema kwamba maana kuna watu wengi wasiotii. Wasiotii injili. Wasiotii habari za Yesu Kristo. Wasiotii mafundisho yale ambayo Yesu aliachia mitume na manabii. Na amesema watu hawa ni wadanganyifu. Amen. Tena wana maneno yasiyo na maana. Na anasema wanapindua jamii nzima ya mtu. Wewe unasikia ukienda kuhubiria mtu kuhusu wokovu huu, anakuambia mimi ni wa dini hii da. Anakuambia mimi nimezaliwa mahali hapa, babangu alizaliwa mahali hapa, mamangu alizaliwa mahali hapa, mimi ni wa hapa damu. Kwa sababu gani? Maana ni mafundisho yale ambayo walipandwa. Kuna mbegu zimepandwa ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Kuna mbegu zimepandwa juu ya maisha ya manabii. Kuna mbegu zimepandwa juu ya maisha ya wachungaji. Kuna mbegu zimepandwa katika maisha ya watu wa shirika, na lazima simolewe ndio waweke kwenye msingi ule ambao ni wa kweli. Maana watu hawajua kwamba Yesu anapokuja anakujia kanisa la namna gani. Wale wapewe sifa. Kwa hiyo amesema ni watu wasiotii, wana masikio yasiotii injili ya Bwana Yesu Kristo. Na naona kuna mahali pengine Paulo alipokuwa akihubiria Wagalatia, anawaambia enyi Wagalatia ambao mulifunuliwa, Yesu alifunuliwa kwenu, wasiwasi kwamba alisulubiwa na akawa yuko wasi. Anasema ni nani wa Galatia aliyewaroga nyinyi? Nani aliwaroga nyinyi? Mlikuwa mnakimbia vizuri. Nani aliwazuia msije kuitii kweli ya Mungu aliye juu mbinguni? Bwana ziwapewe sifa. Kwa hivyo Paulo anasema kwamba kuna watu ambao wanageuzwa, wanaacha ukweli wa Mungu aliye juu mbinguni. Kitabu kile vile cha Wafilipi, ile Wafilipi 3. Huo ndio mstari ambao nataka kumalizia mahali pale. Yule anaongea kuhusu mipaka ya injili. Naongea kuhusu vitu ambazo Paulo alikatasha. Anasema watu wakatase, watu wasubiri injili ya namna nyingine. Na hata leo hii na mimi nimeasainiwa kwa sababu hiyo, mtu wa Mungu aliye hai, kwamba ni wakatase watu wasifundishe mafundisho mengine tofauti mafundisho ya Yesu Kristo ya neema. Na mimi nimeasainiwa kwa kiwango cha mtu wa Mungu aliye hai. Wafilipi 3 ule mstari ambao ni wa pili. Ningeanzia wa pili unasema jihadharini na umbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na hao wajikatao. Anasema maana sisi tu toara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo, wala atutumaini mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni Paulo anaandikia Wafilipi tena, anawaambia kwamba tujihadhari na hao umbwa. Anasema jihadharini na hao wapingao kweli ya Mungu aliye juu mbinguni. Anasema jihadharini na watu wabaya. Anasema jihadharini na wale wajikatao. Anapotumia hiyo wadi wajikatao, anaongelelea kuhusu wale watu ambao wamekaa kwenye mafundisho ya sheria ya Musa, wameikataa neema hii, wamekataa ufunuo wa neema ambao ni wasikusamusho. Haleluya. Na hivyo anawaambia jihadharini na watu kama hao. Anasema ukiona mtu ambaye anaona fahari kwa sababu ya mambo ya mwilini, anajisifia elimu yake, anajisifia kwamba vile yeye ana diploma, vile ana PhD, vile yeye ni doctor. Yaani anasema sisi hatuoni fahari kwa sababu ya makaratasi. Fahari yetu ni Yesu Kristo, kwamba anakaa ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio Paulo anasema kwamba fahari yetu ni Yesu Kristo. Hatuonei fahari mwili. Hatujisifii kwa jinsi ya mwili. Tunajisifia kwamba Yesu Kristo ako ndani ya maisha yetu, mtu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa mbele yetu ni watu ambao walijisifia Yesu peke yake. Hawakuwa na kitu cha kujifunia. Hawakuwa na kitu cha kujisifia.
kama wangejisifu ni kwamba Yesu Kristo amewaokoa na amewasamehe dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia imesema nini? Tanirudi mahali pale malisia mahali Paulo amesema. Paulo amesema kwamba amemwacha Timotheo katika mji wa Waefeso. Ili jambo la kwanza awakatase watu wasifundishe mafundisho mengine tofauti na mafundisho ya Yesu Kristo ya neema. Na hivyo ni kusema kwamba vile vile naye Mungu wa mbinguni ametuasaina sisi wale ambao tumepokea ufunuo huu wa neema ya kwamba tuwakatase watu wasifundishe mafundisho mengine. Mimi kwamba kuna mbegu ambazo tunapambana nazo kusingoa ambazo zilipandwa tangu zamani na ni mbegu ambazo zinaharibu wokovu, zinaharibu msimamo wa wokovu ule ambao tumepokea kwa Bwana Yesu Kristo mwana wa aliye hai. Na hiyo ni kusema kama msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unanitazama, ukitaka uwe mahali pazuri na uwe mahali ambapo Yesu akikuja atakupata na uweze kuambatana na wale wengine kuingia kwenye uzima wa milele, jambo la kwanza lazima ukubali kukaa katika mafundisho yale ya kwanza Yesu Kristo. Angalia msingi, usiangalie jengo, usiangalie ile dini ambayo uko ndani yake, kwamba ilianza lini, kwamba ni ya miaka ngapi. Usiangalie mambo kama haya, angalia kuhusu msingi, msingi ule ambao ni wa kweli. Paulo anamwambia Timotheo kwamba mambo yale umepokea kwetu, fundisha na watu wengine, fundisha na watu wengine, fundisha na watu wengine, ili na hao wafundishe wengine, ndio watu wote wafikie baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Haleluya. Ngangania msalaba. Salaba. Salaba. Haleluya. Salaba. Bila kujali kitu chochote. Bila ngangania msalaba. Salaba. Bila ngangania msalaba. Salaba. Salaba. Haleluya. Msalaba. Bila kujali kitu chochote.